rais wangu Daktari William Samoei Ruto, kipenzi cha Wakenya, niko hapa kukushukuru kwa mema unaoifanya. Walisema hutakuwa kwenye debe. Ona sasa, ona, kumbe baada ya dhiki ni faraja. Nilidhani siku moja nitakuona nikubusu, lakini nishindwa kukuona. Nikaamua kukalia shairi hii nikikuuliza ya kwamba umeamini wa Kenya sisi hatupangwingwi? Nilikuombea dua mwaka uliopita wa 2022. Mungu Maulana akasikia dua zangu. Sasa tuasherehekee ushindi. Sifa zote kwa Mungu kwa kukutunuka fanaka hii. Uchumi wetu wa Kenya umeimalika kisawasawa. Ndio maana tulikuaminia kwa kuwa yeye ni mtu wa kusema na kutenda. Ninashukuru nikisema hatimaye Ruto yuko ndani ya State House. Nisisahau mashujaa wako waliokushika mkono ukiunda chama chetu cha UDA, kama vile our Deputy President of Republic of Kenya, Jeffrey Rigathi Gachagua, aka Rigiji, Bi Rachel Ruto, mama wa taifa, Dorcas Rigathi, Pastor Dori, Kemani Ngunjiri, CAS, Ministry of Land, Public Work, Housing and Urban Development, Susan Kiheka, Governor wangu wa Nakuru County, Johnson Sakaja, Dede Nyoro, Kemani Ichung'wah, Aden Duale, Kipchumba Murkomen, Bwana Sankok, Bwana Sudi, Bwana Gekaria, Bwana Nanok, Moses Kuria, Mohamed Ali, Mwana Aisha Juma, Kemano Matangi, JB Moturi, Mwalimu Kahiga, Mank Sonko, Wetangura, Madividi, Mama Miradi, Madam Alice, Liza Cherure, Minji Minji, Gedhure Kindiki, Kang'ata wa Mabarua na wengineo. Naomba usiwasaliti kwa kuwa Mungu huona. Ninawapongeza waliokuaminia dhifa hii kuu, kwa kuwa akufaae kwa dhiki ndiye rafiki. His Excellency, niliota ukililia Kenya hii sio kwa manufaa yako, ni kwa manufaa yetu sote. Mungu Maulana akasikia kilio chako, amekupanguza machozi, hutalia tena. Naomba Maulana akuzidishie nguvu, hekma, afya njema kuikuza Kenya hii kwa manufaa yetu sote. Hongera Daktari Arap Kamau, hongera. Ndio maana wanasema kwa kimombo, every successful man, there is a great woman behind. A prayerful Mama Rachel Ruto, mama wa taifa. His Excellency, you may sit. Governor wangu wa Nakuru County, Susan Kiheka, kazi yako tunaiona ulivyotuahidi. Mimi ni mtoto mdogo na ninafuata nyayo zako. Ningependa kuwa kama wewe siku zangu za usoni. Susan, msichana mrembo, umenyorosha Nakuru imefanana na wewe. My role model, nakupenda. Nakuru ni city, usafi tunao. Hospitali zetu zimejaa dawa, twashukuru kwa hilo. Umeng'ang'ana na ufisadi, sasa Nakuru tuko sawa. Mungu akupe nguvu, kazi mingi kuliko mdomo. Kazi yako tunaiona, nazidi kukuombea. Nakuru Girls, hehehe, kweli twaweza. Wanasema kwa kimombo,
What man can do, a woman can do better. Tuungane kwa umoja, tuijenge Nakuru. His Excellency, I would love to become ambassador of UDA so that I can help talented kids like me in Nakuru County. Thank you. Wah, tuhurere mwana ucio makofi.